A few moments later. Mama, ukiupata huo mzigo unipelekee tu pale ofisini. Mama, mimi sitoweza kuja. Nimeona status hapa ya ghafla mpenzi wangu amezidiwa. Sawa. Aya, poa. Halo, shogangu. Leo sitaweza kuja maana namuona mume wangu hapa ameweka status anaumwa, alafu hata simuelewi. Nampigia simu hata apokee. Ndo naenda kumwangalia mara moja. Halo shemela. Mambo jamani, mimi bebi wangu nampigia simu hata apokee. Yuko naye? Afu naona anaweka status anaumwa, mbona hujaenda kumwona? Haya basi shemu, hebu ngoja nikamwangalia maana nimechanganyikiwa hatari. Halo. Shikamo mama. Mama, nilikuwa naomba samani, mbona mpenzi wangu ameweka status kuwa anaumwa. Nilikuwa naomba nikamuone. Haya mama. Ndoko sasa ndio. Unajisikiaje? Basi auto ndo hospitali. Jamani baby. Mambo hivi. Mimi fiako. Mimi fiako? Kodi wewe hapo. Eh? Wewe ndo vipi? Hebu sogea kwanza hapo, mimi nimuone mume wangu. Hey. Mambo. Mambo. Odi. Jamani baby. Mume wangu hivi. The blood of Jesus. Wewe tena baby. Kwani nyinyi ni akina nani? Mimi ndo baby wangu, nikuulize wewe na wewe na wewe ni nyinyi akina nani? Mimi baby wangu huyu. Mimi huyo hapo mume wangu. Hello. Yana tu yuko hai. Wala kano. Watuambie sasa, na mwana ugonjwa gani? Bado unaumwa nini? Wewe sio ulikuwa sawa, lakini umetoka tu nyumbani ukaenda kwa rafiki yako jamani. Thank you. Kuja kidogo kwanza. Hebu geuka huko. Si unaona vizuri? Hawa ni akina nani? Dada vipi? Yaani usitake nipandishe kwa mashetani. Kila mtu hapa anakuita bibi. Mimi vipi? Yaani mimi naingia huko, najua nyenye ndugu zake. Mbona makubwa? Makubwa. Kwa hiyo nyinyi wote huyu ni mwanaume wenu. Ndio, mimi mwanaume wangu. Hao wengine mimi sijui. Yaani najua mimi niko mwenyewe. Sasa mimi ndo nashangaa leo sasa. Mimi ndo mnanishangaza zamani, mimi nakuja dula amka dula amka unielewa. Yaani mimi nikajua wewe ndo dada baby, amka dada yake wewe samani. Yaani hapa swala ni sisi tujibishane, wewe nani? Kwa sababu mhusika anatakiwa kutambulisha ndo anaumwa. Yaani mimi hapa ndo mnanichanganya kabisa, ni siwaelewi. Yaani nyinyi ni wakina nani? Mimi mwanamke wake, mwaka wa ngapi sasa hizi? Mwaka wa 3 niko naye. Siwaelewi. Jana mume wangu nilikuwa naye nyumbani, ameaga anaenda kwa rafiki yake. Nini hiki tena? Makubwa. Yes. Wakuu wameelewa. God have mercy upon us. Wakuu wameelewa, wakuu wameelewa, wakuu wamesikia. Nyie ni kina nani hapa? Mimi hapa mpenzi wake. Hata mimi wapo mpenzi wake. Mimi hapa. Ndio. Umekucha. Umekucha. Wakuu wameelewa, wakuu wameelewa, wakuu wameelewa.
Mwambeni mnifuate. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nyie hapo wote nimeshikwa na pepo. Pepo ambalo pia limemshika yule mume wako. Kwa hiyo wale wote pale wanamuona kama mume wao. Hilo ni pepo tunaliita pepo korofi. Mama. Kwa hiyo ili liweze kuondoka unatakiwa umwache. Ah! Umwache uondoke. Asipokuona wewe, lile pepo litaondoka na wale wote hawatomuita tena. Toka kinyume. I'm very stupid, I'm very foolish. Usigeuke nyuma. Eskele bebe, sio leo. Wale wote wameshikwa na pepo. Ndio maana wanamuona mume wako kama mume wao. Ndio pepo linaitwa pepo korofi. Ili aweze kuwa sawa na wale waweze kuwa sawa, unatakiwa uondoke. Wasipokuona wewe mke wake, hawatomuita tena yeye mume wao. Wakuu wamesikia ugonjwa wake. God have mercy on us. Toka kinyume nyume. Sigeuke nyuma. Pepo korofi limewaingia wale wanawake wote. Wanamuona mume wako kama mume wao. Tena anakupenda sana wewe. Ili waweze kuondokana na hilo pepo, wewe unatakiwa uondoke hapa. This man. Kae pembeni kwa muda. Wasipokuona hawatomuita tena yeye kama mume wao. Ondoka kinyume nyume. Jesus is glad. Kinyume nyume. Sigeuke. Yule pale ni mume wako. Naona. Wakuu wananiambia ndio. Lakini wale wamemuita na pia wamemuita kama mume wao. Ni kwa sababu wameingiwa na pepo korofi. Oh my God! Sina pepo la dukani ndani. Talitoa, wakuu wameelewa. Ile pepo likikuona wewe hapa, inawaingia wale. Ili wakuchanganye, wanamuita mume. Basi mganga, naomba unisaidie ile pepo litoke. Ili iweze kutoka, unatakiwa wewe uondoke hapa. Yesu! Kinyume nyume bila kugeuka nyuma. Kisha nitawaondoka na watamuona kama kaka yao. Kinyume nyume toka. Matuzerishi. Yeah. Alafu mbaya zaidi sasa. Unakutana na wifu wako juu ya funji. Mungu. Anaingia sasa hivi. Ah. Wewe mjinga. Hichi na chenye umejitoa wapi? Hizi kuuliza vitu kunasikia kama unyunyu. Matuzerishi. You get it? I get it. You don't get it. Forget about it.